mke wa bosi, mke wa bosi. Mi siwezi kurudi tena mahali langu chozi halina maana. Mi siwezi kuomba msamaha mahali wema wangu haukuonekana. Macho aliona, moyo kapenda, ila huyu lemwona so yule nilompenda. Nafsi tulia, macho acha kulia, japo huyu nemwona so yule nilompenda. Swala la nafsi alionima. Kelvin, muda mwingi sana unapita na mimi nimepoteza pesa mingi sana kwa ajili ya yule mwanamke. Nahitaji niwe naye. Nataka nikuongezee mtu mmoja uongeze nguvu. Kuliko kuniongezea huyo kijana, ni bora ukanipa hiyo budget uliotenga, nikaongezea kwenye plan zangu. Kila kitu kitakuwa sawa boss. Boss, mbona ni jambo jepesi sana? Yule binti ni wako boss. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kevin, unajua sina mchezo katika pesa zangu. Kama itapotea pesa yangu bila kupata yule mwanamke, nitakumwaga ubongo. Boss, labda tu nikuondoe shaka. Kwa jinsi nilivyo set plani zangu, mikakati yangu, sidhani kama yule binti atachomoa. Alafu boss, mimi naona kwa sasa tufikirie tu mambo mengine ili tuache nalo kabisa. Kuwa na imani na mimi. Mimi ndo master mind wa game ili lote. Ondoa shaka kabisa. Okay. Sawa. Haina shida. Yes boss, ondoa shaka. Kuwa na imani. Niamini. Nasubiri sana siku zako. Jambo la baraka siku zote haitaki haraka. Kila kitu kiko sawa na binti yangu amekubali kuolewa. Wow. Hili ndio jambo pekee ambalo nilikuwa nalisubiri kwa sasa. Na mimi sitaki kupoteza muda. Nataka ndani ya wiki hii nije kuchukua mke. Na wewe nataka uchague kitu chochote katika ulimwengu huu. Nitakutimizia mzee mwenzangu. Mimi nafikiri ni upendo wa binti yangu. Maana akifika huko maelewano yatakuwa magumu sana. Kwa sababu anachofikiria sicho atakutana nacho. Mabinti wa sasa hawana upeo mzuri wa kufikiri. Wanasahau kuwa sisi watu wazima ndio watu sahihi na wenye upendo wa dhati kwao. Na kuhakikishia hatuwahi kupata changamoto yoyote kutoka. Nataka nikupatie kitu kingine. Nikupatie pesa kwa ajili ya biashara. Lakini zingine bado zipo? No. Zile nimekupa kwa ajili yako. Unaweza kununua chochote, kama ni nyumba au kiwanja, wewe mwenyewe. Nitakupatia pesa zingine kwa ajili ya biashara. Hizi unaweza kushia hata. Kama ndivyo ni sawa. Mimi sina tatizo. Wewe saini tu hapa. Kwa sababu benki huwezi kuchukua pesa bila saini yako. Mwenye account ndio anachukua pesa.
sasa hapa wacha niwahi nikajiandae kwa ajili ya harusi. Maana hii harusi sitaki iwe kubwa sana kwa ajili sio kulazimishana, ambaye nahisia naye ye anahisia nami. Ya laiti ningejua mapema, ningegoma. Huyu ninayemuona so yule ni nilikuwa na huyu kiumbe humu ndani, alikuwa yupo kwa ndio maana simu kwa nikizignore tu, ila usijali, nilikupa jana yale kidogo, nitakupa zaidi mazuri zaidi, enjoy. Siwezi kuomba msamaha mahali wema wangu haukuonekana. Macho aliona, moyo kapenda, ila huyu nilemwona so yule nilompenda. Nafsi tulia, macho acha kulia, japo huyu nilemwona so yule nilompenda. Swala la nafsi aliyonimato ni upendo wangu ndo. Why? I can't believe why. Iko unanifanyia hivyo mwanamke? Hivi ni wewe ndo unanifanyia hivi? Wewe. Yaani wewe unachukua hela yangu mimi. Unawaonga waume wa watu. Are you serious? No! Bibi hapana, kuna mwingine rafiki yangu. Unajielewa wewe? Like seriously? Wewe. Bibi hapana. Hapana nini wewe unaongea nini? Sikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. What the fuck? Siwezi kurudi tena mahali langu chozi halina maana. Jeni uko wapi? Njoo nyumbani rafiki yangu, nimevurugwa hapa, nimeharibu kila kitu. Nitakuelezea, yani nitaseleni nianzie wapi ndugu yangu. Naomba tufikie hapa nyumbani maana nimeharibu, na hisi kabisa ndio yangu hapa nishaiharibu kabisa. Yaani nimevurunda kila kitu rafiki yangu. Naomba uje, nitaselewi. Fanya haraka. So yule nilo mpaka saa hizi jamani mume wangu. Rafiki yangu. Yaani nimechanganyikiwa. Bora hata ningempata saa hizi kwenye simu ningejiridhisha tu at least.
maana kaondoka na hasira, sielewi kaelekea wapi. Yaani mpaka saizi sielewi huko alipo, maana tangia aondoke hapa ni hasira. Sielewi alipoenda, kaa watu nimuuzi mume wangu jamani. Anyway, nimefanya kosa. Kuhusu kukosea nimekosea. Nimeongea vitu vya ajabu sana. Yaani nimeongea nimejisahau kama nipo ndani kwangu. Na sikuwa na mawazo yoyote kama yupo ndani. Nimeongea na ule mchepuko wangu. Nimejiachia, yani nimejikuta tu sijui nimepatwa na kitu gani. Kumbe alikuwa ananisikiliza. Kaondoka na maumivu sana. Sielewi cha kufanya mpaka dakika hii. Nimeomba msamaha, hakunielewa, kaondoka na hasira. Kwa sielewi. Acha umalaya shoga yangu. Umeolewa bado tena unachepuka. Ndoa ni jambo la maana, ukilipoteza sijui utafanyaje. Inabidi tu muombe hapo msamaha mumeo. Tena umbembeleze kwa machozi. Yaani sio kama ni malaya, imejitokea tu bahati mbaya. Kwani mimi natembea hizo rafiki yangu, lakini mpaka wanasema hivyo. Kuna kukosea. Ila kama unavyosema, atakaporudi nijaribu kulea, nitafanya hivyo. Maana sina jinsi, nimekosea kweli. Unaweka kweli nikimlilia ataweza kunielewa? Ataweza. Sasa hapo inabidi tu uvumilie mpaka atakaporudi. Kweli? Basi nitafanya hivyo, maana sina jinsi. Je, tumsubiri akirudi nijaribu kumwomba msamaha. Nimekuita hapa, kuna maswali kidogo nataka nikuulize. Bila shaka bosi wangu. Una elimu gani? Elimu Anyway, mbali na hii kazi ambayo unafanya ya usafi, kuna kazi nyingine ambayo unaweza kuifanya? Tukiachana na kazi ya kufanya usafi, mimi nimejifunza kucheza karate. Tangu nikiwa mdogo maisha yangu yalikuwa nimejifunzia sehemu ambapo watu wanacheza karate. Na lengo kubwa la kucheza karate ilikuwa ni kujilinda mimi mwenyewe pamoja na kumlinda mtu ikitokea kama nitapata kazi. Okay. Lakini sisi tumezoea kuwaona bodyguard wakiwa na mwili mkubwa, sio kama wako. Nafurahi sana. Lakini kwa sababu umesema wewe ni mcheza karate, nataka uwe mlinzi nyumbani kwangu kwa ajira. Lakini sio kwa sasa. Kwanza nione ukubwa wa kazi zako, halafu nitakuajiri na nitakuongeza mshahara. Nitashukuru sana bosi wangu. Nitashukuru sana sana. Nenda halafu nitakuita. Asante bosi. Hello? Ingia.
sawa boss. Imetimia? Iko sawa kabisa. Chukua hii. Kanywe bia, enjoy. Nashukuru sana. Wenzako nitawatumia. Afu unajua watu wengi wananiambia mimi na roho mbaya. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Unajua ninachohitaji mimi. Amini kwamba unafanya kazi yako sawa sawa. Sio kitu kingine. Sawa boss. Okay. Sure. Asante, tutawasiliana. Tena bwana, kiukweli nimefarijika sana kwa kitu ambacho nimekisikia kutoka kwa bosi leo. Hawezi kuamini bosi anataka kuniajiri kazi nyingine. Unajua kwenye maisha yangu nimepitia changamoto nyingi sana. The way maisha nilikuwa naishi, kipato nilichokuwa nakipata, jinsi ya utafutaji wa barua. Kwa nimeteseka sana. Lakini nashukuru sana kwa kitu ambacho bosi ameamua kuniambia ni kikubwa sana kwangu. Kwanza ndugu yangu, nitumie fursa hii kukupongeza sana. Sababu niseme tu ule ukweli, moja kati ya watu au moja katika wafanyakazi wa hapa hotelini ambao wana nidhamu kubwa ya kazi, ambao wanachapa kweli kazi, wewe hapo hivi. Nikupongeze kwa hilo. Pia nikutakie kila la heri huko unapoenda, kwa sababu hiyo ni fursa ambayo umeipata wewe. Ni fursa adimu sana, hasa kwa mtu mkubwa kama vile kiongozi wa hii hoteli kukuchagua wewe, kukupa kibarua kingine. Kaangalia wote kawakosa, lakini kakuona wewe. Kwa hiyo ni fursa adimu sana, na usije ukakaa ukaichezea. Nimekuelewa. Unajua wewe umekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo ushauri wako ni wa maana sana kwangu, nitafanyia kazi. Wewe usiwaze. Karibu sana, lakini kuna jambo moja. Nimekuwa nikiona sana siku nyingi wakati unafanya kazi hapa hotelini. Ukiwa unawaza, ukiwa kama vile kuna jambo fulani unaliwaza sana kwa kina. Unaweza kunishirikisha, labda tukaona namna gani tunashauriana, kwa sababu tushakuwa karibu tayari. Jambo kubwa ambalo lilikuwa linanitesa kwenye maisha yangu ni mahusiano. Unajua nilikuwa nafanya kazi katika mazingira magumu sana. Hata wewe mwenyewe pia ulikuwa unaona. Lakini nilikuwa niko tayari nijinyime mimi mwenyewe. Lakini msichana wangu ambaye nilikuwa niko naye hawezi kupata chochote kinachokihitaji. Brother, hawezi kuniamini kwamba nilishawahi kumkuta mwanamke wangu yuko na mwanaume mwingine. Na siku hiyo hiyo jana yake tu nimetoka kumlipia kodi. Unajua maisha yana siri nzito sana. Tubaki tu kuyaona hivi kama hali. Lakini light kama ningelikupa kichwa changu, bro, sidhani kama hata siku mbili ungekuwa umefika. Aisee, kwanza pole sana. Pole sana kwa wale ukokuta. Lakini mimi nitastick kwenye ushauri wangu ule ule. Inabidi tu ufocus na kilichopo sasa hivi. Inabidi ukachape kazi kweli kweli. Usio kazingua mwanangu, kwa sababu jamii ya sasa hivi au miaka sasa hivi, sisi vijana ambao tunatafuta ndio tunaangaliwa sana na familia zetu kama chanzo kimoja hapo cha kusaidia familia zetu. Kwa hivyo hakuna namna, ni kupambania tu tonge mradi familia zetu ziishi.
Sawa. Ushasema ndugu yangu. Mimi nafikiri sioni sababu yoyote ya kukupinga kwa sababu ni rafiki yangu karibu sasa. Shukrani sana. Haina shida. Wewe karibu mzee, muda wote ule ukihitaji ushauri, ukiona jambo lolote, kuna changamoto yoyote, basi nigusi mzee. Sio kulazimishana, ambaye nahisia naye yeye anahisia nami. Ya laiti ningejua mapema, ningegoma. Huyu ninayemuona so yule nilompenda. Pesa ninazo, mali ninazo, ila furaha sina. Kuna muda najitenga peke yangu ni upoze moyo. Safari ya mapenzi, safari ya mapendo, naona imefika tama. Kuna muda najizuia kulia nje, ila ndani ya... Pole sana mzee mwenzangu. Pesa zote amechukua. Usijali. Kikubwa kwako ni uhai tu. Madamu uko salama, basi kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hivi unatakiwa kuangalia mipango ya mbele, sio kulia tena. Hello? Sawa. Sasa mzee mwenzangu, nikuache upumzike. Na mimi nikafanya mipango yangu. Au kama ukiona vipi basi nikuchukue kwa kae pale nyumbani. Hapana, itakuwa sawa tu. Naisi kuandama kwa jua katmwezi ndo siri yake. Kovu alibandwa magamba. Mume wangu vipi? Nilikuwa nakusubiria wewe hapa mume wangu. Kuwa kwake nimeshatoa. Leo anasema ni mume wangu. Nilikuwa nimekaa hapa muda mrefu tu. Nilikuwa nakusubiria wewe baba watoto. Nimekumisi sana. Ila nikiamka mawazo yanishika. Masikini mimi nimeachwa tena. Hata siamini niko single tena. Mdomo na tabasamu ila moyo na mato tiriririri yatiririka. Machozi yabubujika tiriririri yatiririka. Kipenzi changu, mume wangu, unajua jinsi gani mimi ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Usipokuwa sawa na mimi siwezi kuwa sawa. Leo nimekuandalia vitu vizuri na imani utafurahi. Nimekuandalia mambo matamu, mambo mazuri. Nitakupa vitu vitamu tamu. Nitahakikisha utaenjoy sana babe. Sina mwingine kumfurahisha zaidi yako. Nakupenda sana. Mioyo yetu itakumbukana. Zama zetu za kupendana. Penzi bahari, moyo ulizama. Nikaweka nadhiri sito.
mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi. Mapenzi sio kulazimishana, ambaye nahisia naye yeye anahisia nami. Ya laiti ningejua